yaliyopita. Unasonywa nini na tabia mbovu? Yaani ni kukuta kabisa umejibanza kwenye kibambaza na mfanyakazi wa huko afu mimi ni nyamaza. Sasa yeye mwenyewe anambia mimi nimekaa pale ananiambia kwamba suti yako nzuri. Nimekalasha hili. Tena yeye sijaachia hivi. Nitakupiga kitu cha kwenye mdomo haya kilimi kitoke iko. Nichape uje uone. Nguse. Yaani wewe tatizo ukifanya kosa wewe kosa lako ulione. Siwezi kuona na hata kwenye harusi. Siwezi kwenda. Hawezi kula kitu ambacho mimi nakula. Na Tu hapa. Hivi mimi napoongea maana kwamba kurudi surudi hapa ukae hapa nyamaza. Mtu paka nipige kelele. Mnaniita upuzie leo. Mbona unanuka vibaya leo? Umepaka perfume gani? Yaani umejipuruzia perfume gani wewe? Eh? Najinusanusa paka yani wewe. Yaani unanuka mboga. Yaani unapita kabisa nasikia harufu ya mboga kabisa. Uweze kupita hapa. Done. Inakuja kwenye upendo. Upendo. Ambao ndo jina lako. Ndo wewe. Alafu o inakuja kwamba ogopa. Oa. Alafu hii inaingia kwenye nini? Imbeni malaika. Alafu e inaingia kwenye nini? Endesha. Aina Kiswahili fasaha. Haiwezi kuunga. Hapana. Haiungi hapo kitu. Hii sasa tufanye kumuendesha madam. Hii kumuendesha madam. Hii anatuogopa. Anatuogopa. Na hawezi kushika moto huu. Sasa ukichukua a ukaunganisha na u au mimi nifanye kazi hapa. Au tulambe sukari yake yote. Au mtoto wake asinywe masavu. Au tufungulie gesi itoke tu wazi. Kwani gesi ukifungulia yui mbu? Gesi haiwezi kuua mbu. Au sisi ni mabwege. Madam ndo bwege. Madam ni bwege kwa sababu madam haiwezekani yeye wakati wote atujui kazi anafanya kazi gani. Afu mtu mekakaa tu hapa una haufanyi kitu chochote. Eti. Neti wife. Wewe. Ndio hapa. Unaongea na mimi? Naongea na wewe ndio. Aha. Kuchuka. Umepita hapa watu ni matope. Au ni visiki. Unaka vipi kwani? Wewe ndio hatukuelewi. Samani. Wewe ni nani kwani? Kwani unapita hapa bila kuamkia watu? Mwamkie mimi nawajua kaka. Yaani unajua watu wanawake wakishakuwa warefu. Eh. Yaani hapo tena unajiona yani twiga sisi tunyanyuka na vikapu tuanze kumlisha vyakula. Hivi nyewe wanawake warefu wage mnajiaminia nini? Hatujui. Nikwambie, huko unapoenda huko mimi ndo nilofanya usafi. Wife. Chai nimepika mimi. Wife. Mume wangu kanionjea sukari. Nimeonja sukari. Upo? Nyie. Yaani Daudi anasema ameajiri watu wenyewe ndo nyie. Nyie si mataila kabisa, mtokeo mwe mnakuta makopo. Nani taila? Nyie hapo. Wewe? Chenzi. Nyie si mataila nyie. Wee! Mnakuta makopo huko mitaani. Koma! Nani taila wewe? Nyie hapo. Hivi nyie mmechanganyikiwa eh? Emu. Wewe? Unanijua wewe? Wewe? Nani kushika sasa. Nimekuvuta. Darozi. Darozi. Tafutika wewe. Nyie hapo. Eh. Kuna nini? Napita hapo ndo kumletea zogo. Wewe ndo ulopita. Wewe. Amtokea kidole. Huyu hapo jini kabula. Dauza mtu hapo unajambia unafanya kazi ndo hao. Yaani hao nimeokota huko nimefanya kuwasaidia tu ndugu yangu lakini najuta yaani mimi najuta. Mashahuzi huu dada. Alafu nikwambie tu kweli. Kapita hapa hata kusalimia watu wasalimie. Nimeshawaambia nitafukuza nyumbani kwangu. Hao watakuja kwa dada wangu wao wazima eti. Hivi ni amnijui vizuri. Nyie mmekuja nyumbani kwangu. Nyie ndo yenye nyumba, nyie ndo wakuzoea wageni wangu na kuwaruhusu. Nyie kila yaani hivi nyie mbona mnanivuruga nyie watoto? Wewe
wewe nani ambaye anatuvuruga kati yangu sisi na wewe? Nani ambaye anatuvuruga? Wewe unatuvuruga sisi. Dauzi wao wazima. Wewe ndio. Wewe hawa niachie mimi. Yeye anajifanya yeye kiburi sana eh. Yeye amuelewi vizuri. Haya piga magoti. Nani apiga magoti? Chuchuma chini. Wewe unaonekana kama unatuweza sana sisi ndio. Nasema hivi. Kwa kumbe hawezi. Chuma hamchuchumai. Piga magoti. Utachuchumaa na utaonyesha njia ya kwenda ndani. Chuchumaa na sifanye chochote. Ndio mmezuia mgeni asiende ndani. Mtamuonyesha njia ya kwenda ndani. Tena kwa kuruka kachula. Kwa kuruka kachula. Chuchumaa. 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 Wewe kamanda. Kugani madam wewe? Chuchumaa bana wewe. Poma nipiga nani chuchumaa. Wewe. Ongoza njia. Si uruke. Kichura. Luka hii kujaelewa. Alafu wewe endeleeni kujifanya kichwa kibovu. Mimi mwenyewe kitu changu kimevurugwa. Yaani mimi nimevurugwa. Hamnijui vizuri. Haya. Luka kachula onyeshe njia. Mimi ah! Luka kachula. Luka kachula. Twendi. Acha kwenda mama mbele anania mbele. Hii njia. Mtaondoka bila kujana. Baby nenda tu. Mimi atuletee mwamba akatoka kabisa naona watu wanafanya mwamba gani hapo yatoa mwamba. Mtaku Luka kachula wewe. Luka kachula luka yake kwa askari wa zamani. Kama askari wa zamani. Nakurudia. Muangalie huyu na alipogandishwa. Kasha kula vipolo kavimbiwa hapa anakata kutuka tuna vyakula vya bure. Mwangalia alivyo mnene. Hapo analetea jeuri. Tena akaza kumaliza kula vya bure ndani. Ndio mimi nimewaona hawa muda mrefu. Mishavu imevimba kwa kula vyakula vya bure. Hebu tena ndani dogo wangu.